ninguno. Wajo Tanganya, Yamo Kamatizi. Na mwambia Lukaya, Eba siya leo. Yaruma si umatukufu. Kwezi watukufu wazalendo mangu haruma zensanansi hahuja ritukuze ya hasra nye tukufu ilu ya hema na nyasa mshangama muna war tosa na salamu dozahani haruli no mabiani assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kabla nejalika ya manama mwenye ibarna majikao rehaus kwa leo uliho wakati uviri mwenji na singara aminuka ya uribiria amonge Gamtruli mtsai sama ojumani haukema siu ya leo ya baada rijali sakarihe hason ne mwana nyasi ziku watu mshangama munawar ikao mzalihani kwa mjini uziwani na mtuje ima kwa wakati wa leo ngaramini ukaya hobi nadamu hobi nadamu ni namna ikao sio ndio msilamu ngaruzunguliao ngarjua ukaya heni mru ngena usiku hahe heni mru ngeno bahu yanzishiwa amanga watukufu ngarjua ukaya mshakama munawa wayemru wahensi haukawa yemru wa bafu mbili wayemru wahensi rikali karna uleta rulamba gari mparono vanu haukanga mjoka ya wayemru mjiljani hea ku abonge ngarjo urenga ema siwe osu wale oyu riwanese owa nanyaikao doanza ike ngwa wandao nae wasakarhe dao nae imba ngamjoka ya zestikhalazi njikao ngizo obonze yao za avyo kajashida za hundiha wa wasuma emanama kendi musa harenge watukufu ema siwe osu kwa leo hii ya mtamani bi kajaliwa za wata huu lete mwe ikawo litukuza ema siwe ya habie ya dine ani harenge eba nama jipia haswa nebali asinafikao ipangwa nenu jumula ya wajahu shmeti watu ibu nane mwana mshu watu farza wa kri gamjoka ya wangu wawu wawu karibu na wana harusi ya ku ima kwa jawasu nilani wazaha ima siuma tukufu ya watamaniye warenge balekisa finye tukufu nane dhala majahenu jumula ya watamaniye bibi na banharusi kwa jani waza wajahu letengwe kau litukuza ehaflai
Abah dan jumpa naik mana mereka untuk dulu ni bernama. Jangan jitu kufu kesi sama halus sahau. Zimak suli fizika untuk zahir. Syahid untuk bujuo untuk kata tuan zmiya alikanina. Hai so, garip tegar sahau. Hau garan wow. Isu hebat harus menawar. Livumbue hadaki kan zima. Yaukala ibada harus yang kupara ya jebam. Nyitebe mumone garjuo kaka mumjuo. Si akhirnya bukaya umone hanya sibia o wakatila adikazale ibal namaj. Bwana harus. Hautu kufuwa hau kwezi. Garuchuwa kama ujora hawa. Nibawwi. Wawavikao. Wadunganda ujaba hanu bacho wa hindi. Waje. Wahuone heze swipa nyitu kufu za hau. Wele bwana harusi ngalichua uka ematana suzurujo ya mamenshi shaho wakati ubiri ngeladimu viweze haile taratimu pia tekeleza ili jo urejeni wa makazini mape mabani. Wele bwana harusi na mkena aziji na tukari msiku vano shana rizie au kaya o wakati ubiri menji bwana harusi vekazi plasi za uladimu wele wakati bwana harusi ya ismi hae ya mwamba muna wano. Ifesibu kwa ujaji alau, imana ya muna wanu mubenufu, hamana kuna mbo madinati al-muna wanu. Iki alau muna wanu hama ismu fa'i. Ya huwe kwa alau kwa mjuwao, imana ya ismu fa'i, kwa tujia msoneni alau kwa mjuwao. Aizo, abasa kwa tuka anisa, sha, mimi, miupara kwa kati wangu, haluwa za kialau, au haluwa ya kikomori, inejo tanganya zema mnaka. Ngatua mahiti. Gakoma ina soana mizisi ya ala tubi fala yatakalamana ahadu minkum wama yatakalama fakat laga wama laga fala tona gulam afsitu wa samiu wa adiyo bal ashrak sahibu kutubu manani. Thank you.
Naam, marhaban. Ya lengwa ye masiw ya leyan minhum le be ansha fi kawo ilu jumul layal wa yene arasayu ye masiw matukufu ya lengwa nishpetu watu ibu nanu mnusha aye Faiza Bakri watamanie bibi na mwen harus kwa janiwa za letengwe ikawo nituku za masiw yanu habie ya second ero Monsieur Saïd Ahmed Papa Sahel, Harangé Masimba Tukufu Yami Atamaniye, Nabilianus, Kajani Wazawajahu, Emananya, Al-Marhum, Mohamed Mshagama, Ani Gelbaba Oben Harus, Nana, Yefami Okumabwe Nino Koban, Nwaka huu mbibine mwana harusi ya biye ya liyashi. Islaidin, nane mnumusha hae, warenge, imasi umatukufuya. Nani, Islaidin, nane mnumusha hae, aida, harenge imasi umatukufuya, yatamanie, Bibi na bwana harus kajaliwa zawadi huu letengwe kao nitukuza imasiliano habia ya dimilfu Monsieur Musa Wali Ibrahim Mohamed Mshangama harenge imasi matukufu yangu yeye tamanie Bibi na bwana harusi kajaliwa zawadi huu wanahe wahid wafik nur walia elerufone wakil habia ya 20,000 francs Abdulrazak Ibrahim et sa femme Melissa Jabir warenge masi matukufu yangu watamanie bibi na bwana harusi ebal ashrafi jitukufu kaudo ya Afraila habie ya riazizi tsa mtazi mikau ya zarmanya Muhammad al-Had harenge emasi umatukufu yanu yatamanie bibi na bwana harusi Nane mrumusha hae bisharifa, kajacho ni wazawaja uona hae. Iqbal, Imaya, Hishma, Rahma, Hafez, kajani wazawaja uu, letewe kau nitukuza hafla ilu. Nano mrawa mrazi moja, ngariwe sheroma hakoba. Habie ya Benero. Said Mandoha. Ikao waunda wala wananya wabwena harusi ikao kwa jashinda waunda ze kila si wa wasunivani ikao mahae nungu jihundo harma omjiwalio harenge ye programu ya henu jumulayal ya itamanie bibi na wana harusi kajaransi wajahu letengu ikao litukuza ihafla yunu haasenka tumelefra Asmanamed harenge masi umatukufu ya miatamani ya wajahu Bibi na bwana harusi Kajani wa wajahu ya haikaswa Nana letengwe kao nitukuza ya masi uyanu Hadimilfa Ndowana wa Abdu Salani wa me Wa humjini uziwani Warenge masi umatukufu ya mi Watamanie bibi na bwana harusi Watina udiwaza Abel Abdusalam nuwana hae Nane mrumusha hae Habie ya Ben Eru
Mamalea alenge masi umatukufu ya liata malie, bibi na bwana harusi na mzee wale Kaisan habie yari alishi. Weja huu papale ya Abdullah Twif haringe masi umatukufu ya liata malie, bibi na bwana harusi habie yari alishi. Shibajua tu mzee wahatu komanda Bakri ngamuono tutufika tsubiwazi nana mzee wali wachau ngamuono kani ndo lukao mbile shulinu au kasu na tokati wichi ya zeta kipika ulo razinaza ngamtufu mzee zonbuka ulo lisema wanu awe chani misa wanu zinti nungo zinji inu harusi emu jojanabie itafsiri ya harusino a Dr. Jalul Adam. Thank you.
barabara ngamonao tengo kitukufu owatanze wa bibi harusi wa baraka bibi Zamia wanguha hamwaledao dakasheirasi wabalia fleurite masalinu ili wajewa one enutumulila yai leo kuhalamishao emwana hao Muhammad Munawar ikao lefulanilo Ibrahima alibali ya rasi mengo milaruza mapesa ikao kateumishao hoa kategoriyo Ibrahim Hamad ikao weino la umba damjere kamumwana wa yabo yonzi harigema si matukufu yangu ya tamani ya netengu ikao lituku za lima haya hafla jutukufu yu nani mwana ya bani harusi kajaranti wajau ya haika sporo na mbrao pareni habia ya riyashi Ahmed ikao ya mwana shiwa bani harusi nani mrumusha hae walenge emasi umatukufu ya watamanie bibi na bwana harusi kwa jana tuwaja ule tengwe kao litukuza emasi huyano hapie ya riyazini sisa Amedu na huza hazina la dahoma atke hena mnayanzia yode ni la soma hitma bwana harusi haka hande mwana ya julono rono ani de ujulo ya shesimu cha dahoma harenge masimba tukufu yano ya tamani ya letengwe ikao litukuza osuwa leo ikao ne mwana shiwa ala harusi harenge masimu yano hema pesa ikao ziyanika ibranaba razini sisa alia mtumtinzamu ikao wangu wananya mdumari ikawa watu wazike kwa wano ima kwa jambuliwa wa wasiriba harengema siku yao ya tamaniye bidi na bariharusi kajaniwa za wajahu ya mnumusha hae Fatumia Ibrahim Fakodo hapie za vime Madame et Monsieur Tahir Ali Tahir, Mohamed Tahir Kao, Gouenchi, Ahmed Siafaransa, Omjouana. Harengema Siouyan, Yatamaniye, Bibi Nabanaharusi, Kajaran Siwajahu, et Femme Mzingara, Habiye Yarazim Sitsam Sassi. Wajahu Madame Nawal Yarenge Madame Nawal Harenge masimba tukufu ya Yatamaniye Emasmejiwae Muzawar Ibrahim Nana Madame Abdurazak Madame Muzawar Ibrahim Madame Abdurazak Madame Israeli, habillé et à 2000 francs. Michoukaz. Ouagou Matoubou Moussisaka, Badiou Fouenchi, Yvangou Tsoubou Mdjobao Abdallah, si vous m'avez dit que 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 vous m'avez dit. Aïso, comment vous m'avez dit? Ndjaou Diwaza, n'allez m'avez dit que vous m'avez dit. Quand vous m'avez dit, Uharima wakati wa mira bade ziro ikao zireme ya dunia zene na usupia ya angu ya komor rifikiri enamna wadema wa hukuru hata kartu hula mashawiri omushulabo rimpara ya mananyasi Dr. Ela na mbabaru ni mungu wa nima mziro
kairi usiembapi wa msomo haho wa mahalani ulio uche ulihubika haruzisa enge kuka uhimirije siyo mbokana tobala dalao dalao nila chumekia unga kutumika wala mana Dr. Ilali Oh,
Nawal ni mumba hae Bakri, kajaransi,
wajau bibi na bwana harusi na nane tembe kwa ile tukuza masimu yangu abie ya rashi na wali na Muhammad Bakri Komanda warenge masimu ya leo wayatamanie ile tembe kwa ile tukuza masimu yangu. Ingénieur Abdou Ahmed Hassan, Nane Mdou Shahai, Warenge Masiuma Tukufuyano, Watamaniye Bibi na Bwana Harusi, Wajadiwaza, Ani Ahmed Abdou Hassan, Abdou Ahmed Hassan, Wamweka Nane Mdou Shahai, Warenge Masiuma Tukufuyano, Wayatamaniye, Letengwe Kao Letukuza, Ehafle Yahoswa Leon, Kajaliwa za wacha huu, ye mzata hae, kukua hae, ikawo mamacha mfad, nane mwana mshua hae na wani, ikawo ndelasha ulio leo, abie ya bini. Shukrana. Yabo ya siwa na mwale hatu, au suiku wa stati wa hatu. Ele chima la masayi, liza mwa, ni alimato ni mziro, Baba na Bila kujua Yesu Shabbat. Nani mrumisha hai? Walitaha walitamaniye Bwana harusi na bibi harusi. Watina huli waza Emu mshia komanda Bakri na wali mshia kama Mwaku mimi kamuti yonjizi Jalala mbo fitwe. Silitamani ya mikeo harengi Yesu mshia heba ukuharu hawa. Watuli kubali limkiliha Usufu Ahmada ujua Yesu mshia prefe. Apie ya relishiku. Aiso, ele jima la mahali para mwenye. Ya ismi, ya hea jimo ikawo, ngantuka na masayim, ngantuka ziwa ni mwana mwana mishu hangu arukashaka. Harilegi ya itamaniye, shima jiwa, aba baki, nohoma, ukawa ni baba ya mzali, nemumisha hae, swafi ya, ujula ya simia, mama irshad, nemumisha hae ukawo, ya harma ya nsinjewu, yani, nsi ya faransa. Sizama ndo kalijimo ngandu heziwa ni Al-Fashad yali tamaniye mzewa hahe ababaki. Ele jimo no parahidi na huza wamejana Al-Fashad.
yemse watu ikao doya rama ebabana hamusi javanu yatatekeleze akizahe nombizani ili mtoto wakumbelea ihafula jitukufu yao. Karibu mzee wangu. Salamu alaikum. Kwezi tengo jitukufu ambali namna mjuwao kaya wanaharusu wa watu hoi wei azye presidao wa henu kumulayat itarehiya ene jamaliru tarehi itukufu nororo uskwalelewe esabiki ili waswini kwa ushindi ni matamali ya shmeji watu kumanda wa bakri handumuwa nijentekeleze kama aida wa manina na mjuwao ukaya inuto arabu ya adana mila yao kwezi bahe ya machuzo machuzo wangu ila nimuri ya tekeleze vangu ya heto arabu ya lilo abunge mamtamani anduza bibi harusi mtukufu waje dhamana yaje ya renge ibahasha hiyo ikawe machuzo ya lelo na hema siku ya lelo ya waswini ralizi vijana ya hema pesa ya rubisha usu kwa lelo kwezi amu msalimisho ya amana hino itekeleze amu na mtu shukran. Karendelea watukufu ni masinga mama baraka na mama baraka walenge masinga matukufu yangu wayatamanie bibi na bwana harusi kwa jana si waja uletewe ikao litukufu ya hafla ya wadhifu madam na wali mchangama halengema sinyani ya otomanie mama hae ashata mlazema ikawo geharmwezi ya mayote habie ya liyashi Ismail Jibaba. Ismail Jibaba halengema sinu matukufu ya miyatamanie komanda bakri nani mkumsha hae na wali kajana mchiwacha ubi nina wana arusi habie ya tindifu madamda wa mshangama harigema siyani ya kamaniye imana fauzia ikawa mweshi ya mwisi ya mayot habie ya riyashi Fawzia Ali Hamid Haringe emasi umatukufu yangu ya yatamani ya bibi na bwana harusi kajaransi letengwa ikawu nikukuza emasi yangu madenifu Muhammad Swalihi Mlajawa Haringe emasi yangu ya yatamani ya bibi na bwana harusi kajaliwa za wajahu emurushahe nano owala wacha huu alvaika uweshi na mwisi ya pari umji wa pari abie ya zini Abdurazak Mohamed Soha harigena si matukufu ya ya tamanie bibi na wana harusi kajara si wacha huu ifani singara abie ya riashi Hayarenge waja huu Ismail Isa Imasi umatukufu yangu ya yatamanie bibi na bwana harusi Ismail Isa imamba umba Harenge warenge masi umatukufu yangu wa yatamanie bibi na bwana harusi habie ya liashi
yalipo wote wale masiyo ni komanda Tururu harenge masiyo matukufu ya yale tamani komanda Bakri nana na wale mshangama bibi na bwana msi kajala msi umra wa mnazi moja nana mjua ifundesha kwa vile ya yashi madi masi harenge masiyo matukufu ya mga tamani bibi na bwana msi kajala msi le chengwe kao ni kukuza masiyo ya hadimi msi Madame Junei Banuru Faki Haregei masiliya lewea Yaya tamaniye Bibi na bana harusi Kajaliwa za wacha udechengwe ikawo Nituku za masiliya Hariyashi Marhaba Haba sayimu elimu na kuwe Mashishiyo eishi niyazo Bale na tamani Edisikinu yemziro Rezima Yabo tanjire ni sababu nzuri ya hizi simu ya Tanzania kama ushinanua hapa sasa hivi maana labda ngabojuji ni mharba kwa Tanzania ikao kama ushinanua ndege kwa maana hata hali kibwa ni yali tamani the terrible law kwa Tanzania wasi na hudi wasa yapo hili mtoto sio jua maana hani ka abbreviation T E S yote namna bana mamunjejeza njamuza hayo Jio shaka ufuo ni alika abbreviation milioni binafsi chitabani na chipa la wasai nilitamani papa modra Said Ibrahim Musa wa Ibrahim ngamtio tariki wacho Said Ali Mtawa ujua heshima ya papa mandash papa na bila ali matoe wa heri na ndio wako asala he ikao ya majibu ya ngoma ya hekima ndio wako chitatali kiwacho Nchiba ya nchi kitabani ya manzani wangu Shimajuwaki Muhammad Zubayi Ujula elezina na Papa Elawani Depite Wahele sikao nweniwe Chiritabani ya wajahu Yeshe kuhamu Kweseye unemwa Ele chibo lupo rahiti Euzuka uliyezano Na mtupala mtupa hawa Usukumani Yache na miyokala Nadiri Ela dili wakawiri hazabani zili Womba mandano hatu sinuchumu Mada na woma panashia kila ukaya Ikuru haimaswali ikana mucha Kwa hizu kumbada maida waka mniho nadiri baiku ya hati Mahiku takerezo nadiri dole chibu ila masayi
سيدنا البشر والرجل الان جمال الليل قصر الصليب أرجعنا سيدنا المطوفة يا يتمنى نمتم شاهي نوانا ألبا نمتم شاهي نوانا كجرت وجهه بيبينا ونهاروسي أبيه يا بيبينا محمد بن ما محمد بن ما رجال سمعت كلام يا تمانية بدي تمانو كجاري وتوه جو وناه بابا جاسوي نهوا كجاري وتوه جو يبرم شاهه حبيه يا بدي Papa Warren, Harigia na Simba Tukufia, ya tamaniye Mama Warren, Papa Warren, Mama Warren, walege emasiwiyanu wa ya tamaniye, bibi na bwana harusi, wajara msireche pekazi kisu za emasiwiyanu, wajahu, wajali waza, hoda wa irasi ya biye ya reyashi. Madame et Monsieur Saïdine Ibrahim, Mohamed Mshangama, a regardé la cinématique pour faire. Watamanié, Bidi, Nabanahamus, Nikwajana, Swaja, Roman, Shaha, Nawal, Yabi, Yabi, Madame Dulay Hassan, Madame Dulay Hassan, Harege, Emasiwia, Matukufia, Yatamanie, Owanae, Mshangama Aziz, Mshangama Munira, Mshangama Miram, Abie Yabi. Walenge wajahu madamu ya nesue atumani angaji mshangama Halengema si matukutu ya miatamaniye Bibi na mwena harusi Mama Mohamed, Mama Sedi, Mama Saidi Wajahu no wana hae habie ya dhimi Fahari mziani Halengema si matukutu ya Ya tamaniye, bibi na bwana harusi, kajaransi, Farid e Farida, habie ya biyashi. Said Ibrahim Baru, harengi wa jawe masu makukufu ya tamaniye, bibi na bwana harusi, kajaliwa za emirusha hae, no wana, Nani mwana mshuwa ahe lawai, habie ya liyashu. Mariama Abdala e madame swali swahe. Walenge madame swali swahe Zuhra. Walenge masema kukufia na watamania bibi na bwana harusi. Nakle tewe kwa utuku za Ibrahim habie ya liyashi. Taufik
Taufiki kao ne kwenye haya ikaspo. Harengeno si uyamia kama nye. Bwana Harus, na Bibi Harus, kajana mfuwa jau, uangukao, uapanga, ihaika, walumia hati jemri ya bada. Habie ya liyashi. Aisha mwenye, harengeno si uyamia kama nye, Bibi, na Bwana Harusi, kachani wazo wacha umusewa hae kwa pamutra hapenewe Zuhura mbani hali harige na suma tukutia ya tamaniwe nebi na mwanamu kachani waza saidi mojoha nane mbunusha hae marimze alu abie ya reyashi. Shukran. Ele chipa ele basa ilu haina mungu na nuwe le shishio ya shiri. Ele chipa ele lisa haliko. Direkter, tu ne tsoale, hatamani ya chipa ilu ya hatamani ya Ebu Mshahai, Aisha Rashid, walenge masimu matungu fiyanu, wayatamani ya Bibi na Bwana Harus, na haini mikao mahi wakukukuza eshuri. Hapia leo zazo ni lazizan, bintila mbezisoma ekimaga, nyo mazisa ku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 k
Kadiria. Samahani bana musinje mwezini ke zaba. Kusoni mwe bana house. Mustawa. Munawa afwani. Rimike le suiva mwana wangu kwa harumishia hawichi. Kuhali wetsim. Le nono shika la dimu ya kukula mbali. Mana egelo jani mwezi supatahe. Kujoba kibali matosikumishi. Mana wangu kwa simishia etsimu hano wazishi. And that is why you think of a consumer when you see a enact, Kumoroni, Hakashem, this is the same issue. The Department of Informatics, expert in using women, what is the what? Consult a whole plate de l'OMS, we had a project in Jikao, where you have a mask, and where you have a down, what's your work, what's your work in Zahai? Watch out. Weyaka mwansijibu na wahefika na suya mpira yanga sija. Na misalina mechi kao hawalia ya nadio sudwest, upano hanyo kushukulia, nanga mwamini kwa upano hanyo kushukulia. Lechi mwana masai, lo upawa dola, anasote za transibara. Sipikiri mlelatiku ni pale ya jara miye enola, lechengi loma anuhawe emamu tripu wahangu, wanamia kanadhi ya nipare, Ekunu me majasi wiko zenda katizil jalu adam.
Je me dois tout le monsieur le député Mohamed Zoubé. Harigé, merci au Madou Koufouya. Yaya Tamanié, Bibi, Yamana Roussi. Kajani Wazawajao, Ombra, Waira Madou Kouiniha, 20 euros. Alba et Madame Zayama Ariaman. Walenge et merci au Madou Koufouya. Wayatamanie, Bibi, Nabana Roussi. Nous avons beaucoup de temps et après nous, à pied, j'ai réussi tout ça. Madame Damal, Harigan, merci à vous, Jaouya Tamanie, Alba, Nanem Bouchahae, Kajani Wazawa Jaouya Tchekwe, la Tukusa et Massignan, à pied, j'ai réussi. Marim Zerani, Nemrou Mahae, Nanouana, Walenge, Kwajani Wazawajaou, Djuma Yusuf, Marim Zerani, Nanemrou Mahae, Nouana, Walenge, Massou Matoukoufia, Watamanie, Bibi, Nabana Roussi, Kwajani Wazawajaou, Djuma Yusuf, Abiye Yadine. Mohamed Amada, Ikao Hapua, Orum Josoma Kul, Ikao Hajaou, Uo, Njoma Wazarbia, Harigay Masi Matu Kufuya, Yaya Tamani, Mene Mene Mishwa, Zarbia, Ikao de Lidia Rus, Nana, Erkoum Mahae, Moutawa, Ikao de Bala Rusi, Kajana Tiwaja, Ule Tchekwe, La Tukusa, et Hapraïno Habie, et Abdine. Papa Marisi, Papa Marisi qui a regardé ma souriante, il y a ta manière de vivre dans la Russie, quand j'ai dit aux autres, au Rwanda, Marisi qui, Nadia, Watsina Udiwaza, et Madame Choae, Zatana, et Nawani Mushakama, Wajao, Nawan Nasimoja, Abi et Yariash. Nasilia, et Mathilde. Avec Mathilde. Nassila et Mathilde. Avec elle, Nassila Matoukoufouyan. Yaya Tamanié, Bibi, Banahamoussi. Kakaro Tchouadja, Oule Tchouadja, Oule Tchouadja, Oule Tchouadja, Oule Tchouadja, Abiye et Yariyashi. Et la Médine Soali. Et la Médine Soali, Mila Djao. Arrêtez de se mettre pour faire le wajao. Il y a un tamani et bibi n'a pas la main aussi. Quand j'ai dit au wajao, c'est dit, n'a pas été quelqu'un qui a eu un moment ici à part ça, n'a pas le wajao qui a été un ancien anas, a bien été un ancien. Azal Adyad, Azal Adyad, arrêtez de se mettre pour faire le tamani. Bibi, la bonne harmonie, Kadadio, Dorotahou, Yamrou Chahaye, Kousnati, Nani Manahaye, Aslam, Abiye, Yadine. Docteur Elan, Halenge et Nassirouan Yatamaniye, Bibi, la bonne harmonie. Kajani Waza, Elmouchahane, Selina, Ikao Mweshi, Amwensi, Anayobi, Mwa Katimbrou. Faisola Abitabi, Harige Nasi Matukufia, Yaya Tamaniye, Bibi, Nabanarusi, Kajani Tsiwajau, Letebe Latukuza, Masinyana, Nabiye Yabiyashi. Taufik,
harige basi matumizi yake yeye tamani ihaka sio ndomna watu kajara sio chao bibi na bwana msi na naletengwa ikao nitukuza enasi yake wei taufiki ikao harige basi matumizi yake yeye tamani ihaka sio nana ondro watu kani kajaniweza hata mmoja ondro watu na naletengwa ikao nitukuza enasi yake na pia Marhaban. Ene jimwa ni jawa yutu hapa sayo kutuweziwa. Ni chahua ni Martin Kof, Madam Nasira Muhammad Mushagama. Yali tamani ye Isra Hidin, Nemu Mushahahe, Abiye, Yali Alishiku. Ni chahua jawa. Ni hapa sinzali. Uchula ene zina la Shneider. Yali tamani ye Nemu Mushahahe, Nenu Jumu, Sisi uparo hatu nishaka. Ele chimba tukawaza wasainu, gatuhesiwa ni mwana mshwaru. Niswat Adam, nitino njisi, ni mwana mahe, chanku Adam, nana wajawu na mnalumu isa. Ele chimbo lopo rahimu, e ujuo ujuja nabe, ya mkau ujukubwa edipria. Niswat Adam, nabishira wifu.
kama waja uwe masiwa matukuzia ni Jafa Suja ya yatamani ye mbeswe ema madame ni mbeswe kundi waja u madame ni mbeswe bakana smad kajana msiwa bibi na bani mbusi ya pia ya yashi hadijua halikadani Harege masiba tukufu ya mwacha uya atamaniye Bakari aliyama ni niwalahe Salha abdusalam Dalimu niwalahe aslar Kajara msuwacha uubibina banarusi Matina uyo zale chengu ya kukusa Ya mkwala jituko ya hadi abdiye ya rili Shukrani Elejimwa lichao abasayim Silitamani ya Said Hassan Nemlu mshahae Mama Ana Silitawani ya wacha huu Sharafi Mohamed Wahid Wasila uniwasa Yahya Bakar Nembikawo rimdominisha Edaraki Yahe omwenche Almanesiwa jira inahatu Namjijia mwola mwani Baba zimotwa Elejimo Lopo Wahid Lejimo Lopo Wahid Mwema Silitamani ya waja huu, Ahmad Ismail na Papa Mwadra Awa hindi mtoka na hindi mgena mwema Wa mjana maalumu Isaac Kastas Galitua wa etafsiri ya mwema Kamasi kuna tupatamani ya lewa mwai Yoni malekao Enu chumulayani Visalenge ipana majinu Olita mania ya nizeno jitukukikao Kuma hima ahulishi
dunia eba kisha ndezuma aiso ene chimo lija wasainu na mekacha chimo tsimama ina tunu zaino haukubuza huwa kati wala lumani nisa huwa inasa lumani kushagama ya nitamani bibi na manahawisi basa umiwaza ene jumu naya apie ya kasi nisa huwa chao ni kuhal suja halitamani ya uwana hae nemusha hae farhaf wacha umiwaza ema koko ya ami apie ya nani shiwi tsaini Elchimo, ikao, lende na ulaya, e program ya hafu, jopara wanalesi wae ADL, wae MAP, lechimo nilu, nilizika mana hawi nchi, emana, fangi wajoji kwa siri ya nani, ayilitu, ya likiana na zanamosi ni mtapakana emesani wa mfumba, elchimo yungi, eba lipakipana za, lipanyeba hasi, hawi njeza kubanu, lijerimane, Ele jimbo no parwa gujo jalame arfasha Thank you.
kupia sitamania rania na rayadi na raisha na ese soir Mavuna zibi, majana mararu, waishirini, na zibi. Ema mutribu wahe adem Ema mutribu kwezi wahe association adem Wahisa ni watakabadisha emimbari Haaman Na wabamugule tengo jitumu vikao Domahuduri ya hoshozani umu Watipuze hata mzima Manama asyara yonu ea mene halata Shibine shama Shakudi watu Ardi Shahawudu sharia Ikao Doya freni Yatuka hawashu nibangu Nizabao Heze hitna vza heze avion Sha erowe hale ikamata ike Gibangu Iprogramu halifana Sha izo manadamu yanzao Tibizo mungu yanzao Haizo, wananyasi, watukufu, neze wache nye tukufu zahani. Richoba mungu, habistahamili, baristahamili harumata muzinji za rijilia elmasu ya leo, inu tikawaida ya kihatu, cha uharu, kihatu satanu ya umundri hazenongo zihisa. Yamo ripanya muda mwichi, Sha ushashi wa hafu salewanus etwaramu yuhisa. Shambol, zetamu kia nozarehunda etwaramu yanisa satani. Ikoti kubenza, haizo ungatawasa maha. Koso ni mazetewe, noso ni maeshama wananyasi wa adele. Karijanza, ritamishana, shamuono etamikao yajira. Zibiti zile razili, Zatawu, ganombawa na nyise Otambifuwa Kwa michanani Gama leo ka elisam Aina tasamaha leo elewa Uka kubani, uka igosu Rikwesto mbeka sinina kama Rikwesto kaka jansini ya Itamishe, shamono Kaya zini na zombo za hemi na swaga Haizo, na mbukoka Kito tekeleza kiminada Mwuri jame dini Kwa nisoka hizi, mtuongo njema nizo nikao wa shawiri dana. Haidi nongoro wa shawiri dana, zuka njema. Haurego mfano, wakati ya mkondo ya magro, yaani ya mkondo ya emasilamu ni makapiri, emasilamu wakawashashi kabisa takiri na majana marao, na huwana na wangu zivisilamu. Wangu zivisilamu wao, Wakana mvuu, wakana ilmu ya uwana, wakana haidu talatimu. Ikinyumimawu ni masilamu waka washasha,
عربي وقع عن مسلمين يقولوا يوشيها إما إسلام وشيم بعد وشيم شواني جه ما تكلم بعض ما جنا مرام أنو تاش يجا وشيم بنيا نصف وجه فبيسا وإيوان هو جنا مرام وإيوان هو بني يا بوي أمير نبتوكو فمتومة حافظي ركالة حافظي جونا جه دسيسي وكي وتومة أبدا نقصيس شهر ما هو الادسيسي وكي فينا نمرات مشورة إهانا نبالي أبالي كونسي يوحي Conseil wa Maro ampara bavuni abu bakri sudi. Hamba baru lagi waktu sana macamnya, waktu macam mana? Ia fikir ini fani. Abu Bakri yang bukanlah pemimpin golno, menjadi nak tu dia lem. Bukan cuma, esok hari dia waktu macam mana? Rumah dia wala lenga, wajah masuk mesra, wala nyasi buana. Ia untuk kaki nama pesta la lenga la dia wala rumah islam. Fikiran jemaah ini segitu dalam. Syakir jadi sabar, awalnya hanya ekor saja wabi. Wajibnya hukum sunnah kawalat hadis nama negara sejaman hampara Umar bin Khattab. Apa ya Umar? Kalau tahu mana negara sejaman itu apa ni? Umar nama kaya ya Muhammad. Orang cuma jasir atau jasir. Kehidupan macam mana mana orang yang gawat orang kaya siapa sih tuan? Waktu kaya Muslim mahalui. Kita jumpa hadis. Siapa jasir sejaman lah? Mami apa kaya di dalam ini yang pikir ya Abu Bakar. Batu yang mereka kacilah, mana ilmu, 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 ilm
aini wakati juhani wakati kuna hii siso nene kamu siso patilu hatu ye patili kumbani ya wihadari aaa kujula ba aaa sana wakisho zero besi nasi bagi kumiele tengwe ikanga besa maha kaku hitaha chansu juwa na mnaje duka uyo mwaza hati kubali she emilile jawabu lesu ikesu wa listi ikitali nulima kaku wendele batuali uzisa igros kesi ya kare nene hawuse nene ipate muhatuwe nga mwona mwona nguichi ha nena mna yu tiketu nevesi nena mna yu kari shindao eklavis wahat eke klavis ya mwakaya narelele ala kuli hali mwakaidiwa hebu e batri ge jol le jeo mana mokana le jena ko ikakos e kai hala ya ibihe ata mpaka inchi zamba akakula ka humba tinam ata ojono shinda weta pit na hunga ne mitambo lazima rege na wakati mtiti unusi ubenza ahema musicien mana mono ezatende zilisomo aizo ni namna hiyo mkunji ya baba saa kakuta na uzisa e batiri yo mayo ni nile kahari e suu hani sore magungu ya mwese mwono kase na mwono kase na mwono kase na mwono
yomoyo zisasikir shina shonone shimwe wale alimakere kuku utetesi tuhatisawe tuwa kukuku ujewelele neba na majao shukla maraba maraba kusu mwe wakale wanuosi pia kwa jasoma harapariko shukla Thank you.